Hiyo tool ambayo ilitumika kukata bricks ndio the same one iko na initials za mtu ambaye anakuchukia na alijaribu kukuua. Wesi fala. Wewe ni msempoa. Siwache siwa wengine tukuchange. Tunaweza kuwa na reason ya kushtuka. Sipati zile players nilitumia kukata bricks za nana. Now the worst thing ziko na initials of my dad, DM. Inua kichwa juu. First born in America. Baba yako alikuwa rafiki yangu sana. Sana. Na hakuwa na tabia baya kama hizi uko nazo. Usifikirie ati hii ni pete crime. Hii crime itafanya wewe na hawa marafiki zako waishi kwa jela kwa muda mrefu sana. Sana. Ona mzee. Usijaribu kutaja maneno ya jela hapa tafadhali. Ona. Ata pesa tulichukua ni kidogo tunaweza kurudishia, lakini hata usitaje polisi hapa. Hiyo tu mzee. Mzee, hatukuwa hata tuna intend kukuham, na that's why hata mzee hatukushuta. Please, tunakuomba, tutafanya tu yote unataka mzee. Please, tuache tu tuende tu. Please, tafadhali. Tunasema, tuache tu tuende tu mzee. Kimanze, anticha wameanza kushukuni likuwa involved kwa hiyo ngori mambo. Hii staff utalipuka. Manu, una plan kutupea na nini? Si, nini ukuambaya na wewe? Una nibebanga aje mse? Uninja tatukinda. Rada chafu. Unamaanisha? Lazima tuwasusi. Ya nanti yake. Yani hii place imekuwa hapa all that time na binye nimekuwa nikitafuta. Hapa na nimekuwa nikiosha every day. At least tumezipata zilikuwa, zilipotea lini? Hata sijui. Hata nikuwa nafikiria ni Bella lizibeba majona kwa mezipoteza. So umesema ilipotea before kifo ya Kwame? Kama hiyo, pole ni kuhusu Kwame. Asante. Yes. Sasa, nini umebeba hapa nyuma? Ukoshua hizi drugs? Wajua nimepatiwa tip of yenu. Ukoshua wafande, si drugs. Ebu fungua hapo. Serikali yaangalia nani? Ai. Nini bwana? Afande. Tulia. Wewe hakuna kushoto mtu bwana, achilia tele. Sere. Fasa. Kanyaga hivi. Kuchapa kulo. Kaenda chap ingia huko. Ulihamia kwa hii nyumba kwa sababu ulijua wewe ndio ulisababisha uchungu wangu. Ulikuwa unataka kufutilia mbali guilt yako. Because you killed Kwame. No! Toughest consequences. Nitaenda kwa Mr. Tandala ni mwambia kila kitu nilifanya. Alafu ni mwambia chenye wao ulifanya. Lazima tulipe zile vitu tumefanya na niache. Niache niende na na na!